Si useme ni mambo gani wewe? Nimesema mambo ni matatu. Si usimame uniambie ni mambo matatu. Mambo ni matatu. Utasino umenisungusa hapa. Mambo ni matatu. Mambo ni matatu. Zenye maana kununua mbaya mbaya kwa sababu. Nimekuambia mambo ni matatu. Simama unieleze hiyo mambo matatu fikita. Utanimalizia mafuta kwa sababu na kukimbiza. Mambo ni matatu na kama hutaki ukae. Mtu sako tatu. Nyapoke. Tulikuwa tumepanga harusi vizuri. Tulikuwa tumepanga waiting vizuri nikanua kaa kwa nini unakataa? Chapo la kwanza. Chapo la kwanza nataka tufanye harusi. Unafanya harusi na mtu. Nataka tufanye harusi. Gauni ndio hii. Gauni gani? Takataka gani unaenda kunua? Uchui size yangu, uchui pasani yangu unaenda kununulia vitu za watu usago. Sikuwa sifai kitu. Hii gauni zinakutosha. Na kwanza kiuno yako naikuwa size. Harusi ni ya nini tunafanya? Fikita tulikuwa tumeakina nafanya harusi. Hiyo ndio jambo la kwanza nataka. Tunafanya harusi ama hatutaki? Ama hutaki? Kwa nini? Fikita. Kama ni samkwali sinakubatia. Yeah. Kama ni jakura sinakula. Yeah. Kama ni kuisi tunaishi vizuri. Si tunakaa vizuri na amani. Hii makaratasi unataka kukimbiza na nguo za wedding ni za nini? What for? Nataka harusi. Ni mali yangu nataka ama nini Fikita? Sema kweli wewe. You are about to kill me ukule mali yangu yote. So hivi umeruka. Nimeruka futi 10. Wedding gown tapeleka hapo. Ngao ni mali umenunua urudishe hizi vitu gani sina test na sasa si yangu. Angalia vitu inakaa ya mama msesi kwa sifa mimi. Na kwa sababu umeruka hiyo pasi. Chango la tatu. Rakacho uchaza? Oh ya la pili. Hii family planning umeweka hapa. Utoe. Nitoe because family planning ni nini? Because of why? Family planning naoko sababu wewe mwenyewe usitegemea. Mimi bado nanitegemea. Wewe mwenyewe usisimamia. Utasimamia mtoto gani hapa duniani? Mtoto mgani utasimamia duniani sikita? Kuna family natoa. Watu wafikirie kitu hata atimini mtu wa plank shot sikumbe ni family planning. Chuka wafikirie. Family si toy. Family hii family planning utoi utoi hii kitu. Utoi natolea nini? Natolea nini? Huyu mtoto ukimleta kwa dunia atakula nini? Utamuliza nini? Mtoto si nitakuwa nampea nini? Nini? Utakuwa na si nitakuwa nampea advice na fata alifika. Fata alifika na kitu ya kukula kwa mdomo. Akianza kwenda shule, kitu ya mdomo umfikiri utambatia atakula nini? Shule and keeper la samaka atakula nini? Samaka si lazima watoto wasome. Atakula nini? Atakula nini? Advice nitakuwa nampea advice sasa. Hizo vitu zako ni relevant. Niambie namba 3 because unaanza kunijokesa. Unanijokesa papuli. Umeruka chambo ya kwanza na naumwa na ubadili. Umwa kabisa, umwa kabisa. Nimeruka namba 1 sifanye harusi na wewe. Namba 2 umeruka. Family si chatonga mpaka nione vile wewe unachitahidi kimwanaume. Hata kwa kama umekataa hizo. Kama umekataa hizo pasi, ninunulie shamba, ninunulie plot. Unapatikana kununulia plot? Unapatikana kununulia plot? In fact lakini hata wendi wewe una akili badala ya kufikiria wedding na hiyo wedding mimi ndio nitasimamia kila kitu si ungeanzia broti papa nione vile uko na akili the problem with you is that plan yako iko poto mwabu inaanzia lini kienda chuu fikirianga papa kunipaya plot umekubali broti yes kata si unajua mimi broti bakuta makuta sijawahi kata hata siku moja pas mimi nataka 50/100 50/100 na unaona hapa mahali penye tumesimama inauzwa 50/100 na inauzwa na kampuni very legit comfort homes inauzwa 600,000 Kenya shillings unaekelea tu deposit ya 10% ambayo ni 60,000 pekee 60,000 pekee and the rest you clear in a whopping 1 year 12 months 600. Sikona right title deed. Title deed iko ready. Kama unipei mtoto au hutaki wedding, ninunulie hii plot ya comfort home. Inaitwa Touch Gardens. Touch Gardens. Mzee wangu, afadhali 4 kilometers kutoka nini? Nimeona. Hapa hivi Isinya. Barabara Isinya nimeona. Na ni maguta kweli. Kutoka comfort homes. Right title deed. 600,000. Unaekelea kipato ya 60,000 the rest you clear in 12 months, 1 year. Hata wangesema milioni ningekujukulia, lakini sivu mtoto na wedding. Mtoto na wedding ni wesa. Sume kubali. Afatali bro. Sumona ni place poa. I love it. It's green. Sumona ni place poa. Iko fairly beautiful. Stima iko. Nina chukua. Machi iko. Majirani washa chenga ona fenye kuko sawa. Site visit. Anytime mtu akitaka anakuja. Hii najukua lakini mambo ya wedding. Ready title deed. Ready title hiyo nitaenda kujukua mwenyewe. Lakini mambo ya wedding fanya hivi. Ingilia hapa, itokee hapa. Sahau vile ulisahau titi la mamako. Na mambo ya mtoto sahau fire mpaka ile siku utakuwa mwanaume kamili kama wanaume wenzako ambao ni providers. Sawa. Kama imagine mtoto ni sai mtoto anakufanana.
Na uwache hata shilingi 5 kwa nyumba. Unasemanga chukua sam kwa unasemanga mimi ni handsome. Si unasemanga mimi ni handsome. Akufanana na uchui kuliza. Si afadhali hata afanane chirani. Sawa na twende kwa ni sawa mimi nataka na side naenda comfort homes. The only investment you have to invest. Wasi ni intimidate mambo ya bro. Touch gardens. Ah, touch gardens. Twende pasi 600,000. Ah, mwalimu. Unasekelea kasha yote ama wewe pia usiende kwa kasi yote. Ninatoa pika kasi yote na tuko Christmas tunaingia 60k deposit. Tunaingia Christmas. Deposit. The rest you'll clear in 12 months. Sawa, kwa pasi. I love you, baby. I love you too.